Twende kaze tumtafute huyu ndugu ili tuweze kumpatanisha. Mr. Mugo. Anaitwa bwana Mugo. John Mugo. Haya, Mugo, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo. Ili tuweze kuona vile tunashughulikia kesi yako. Baba amesema anatoka Nyeri na anasema mkaka aliondoka tu. Hello, hey Mugo. Yeah. Habari gani ndugu yangu? Ah, fit sana. Tumepata hii SMS ulikosana na Mudhoni. Yeah. Hebu tuambie nini ilitokea ndugu yangu bana. Kwa ufupi tafadhali. Hii sijui tu nini mbaya sometimes na wake kwa sababu. Mm. Yeah, mimi nilienda tu kazini, bibi aka nikapata ameenda home. Mm-hmm. Wow. Mm. Nipigia simu. Mm. Aliniambia sijui ameondoka na sese yake atapeleke mtoto. Mm-hmm. Msalimie. Mhm. Sawa, wakati alienda kwa Murang'a, mikaka nasikia mtu amekwamia huko. Nikimuuliza bona urudi, hataki kunipatia. Mhm. Sijui nini ili happen tu. Okay, kwa hivyo vile alienda kuona shosho hadi wale wajarudi. Hajarudi. Na umeandika hapa nikilizia kwa mabeshi nasikia kwa kazi Murang'a, sasa si ni kazi wapi? Oh, umeulizia unasikia ni kama kwa kazi Murang'a. Yeah. Okay, na pia umeandika eti kuna mtoto mwingine aliacha na nani? Kuna mtoto wa kwanza, mna watoto wawili eh? Yeah, niko na watoto wawili. Na mmoja ameacha kwa shosha yake, mwingine ameacha wapi? Yeah. Huyu mwingine ameacha ama ameacha watoto wawili wote kwa shosho? Mmoja. Mm. Mwenye sana anaitwa kwao. Mhm. Mwenye anaitwa kwao. Mhm. Mwenye anaitwa kwao. Endelea. Ya, ako kwao. Na mwenye ameitwa na kwetu, ako kwetu. Ya, kuitwa unamaanisha nini? Yaani jina. Ah, amepewa jina. Oh, mwenye amepewa jina la kina mama alienda naye. Alipelekea shosho wake. Shosho yake kwa hana mama ama baba. Na mwenye amepewa jina la kwenyu, amebaki kwenyu. Ya. He? Huyu anajua kugawa. Kugawanisha mwana. Amegawa equally. Aise. Kila mtu ende kwao. Alafu yeye akaenda kazi Murang'a. Yeah. Na mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini? Kama Sunday alikuwa amenipigia simu. Mm. Mimi nikamuuliza swali ya kwanza niliuliza kama nilipata system. Alikuuliza kama umepata. Nitashinda saa mtu wa instena ungele mambo wa familia na nipatia mamio zingine anijifai. Hmm. Ya. Na ulimuuliza mambo. Anamikia uchungu kwa roho yangu. Mi anajua tu nampenda. Sikia alitake advantage atikuwa nampenda sana. Hmm. Ndiyo saa anafaa anifanya mamio zingine. Hmm. Ya. Wena unampenda sana eh? Kabisa. Okay. Haya, hebu shikilia hapo kidogo basi tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh? Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo kidogo tu. Mugo kutoka Nyeri anatuambia kwamba mke wake aliondoka na kwenda zake na anasema aliacha watoto, mmoja akaacha kwao na mwingine akaacha kwa kina Mugo pale. Yaani yule ambaye amepewa jina la kule kwao ameacha kwa shosho yake kwa sababu ana mama. Na huyu mwingine ambaye amepewa jina la kwa kina Mugo amemwacha na mama mkwe pale. Kwa hivyo ungependa tuweze kumpigia Mudhoni aweze kurejesha uhusiano ili waweze kurudiana kwa sababu anasikia Edi tayari amepata kazi maeneo ya Murang'a. Anasema huko sana kulingana na vile ametueleza pale. Kwa hivyo wacha nimpigie. Please enter your complete PIN number. Bi Mudhoni tusikie anasemaje na tuone kama watapatana. Huyo naomba huyu. Mudhoni aweze kushika simu yetu.
Na mdhoni nakawea kushika simu ama labda. The number is not answering. Please enter the number you wish to call. Ama labda nashangaa huyu ni nani anampigia simu. Wacha tujaribu tena. Please enter your complete PIN number. Wacha tujaribu tena kupata mdhoni. Na naomba ikiwa natusikiza tafadhali, hebu shika simu yetu tuongee kidogo tu. Labda huyu ndugu angependa kujua mwelekeo ama msimamo wako, utarudi ama umeamua kumwacha ama mambo hivyo, kwa sababu watoto nao ni kama tayari amegawa moja kwao, huyu mwingine kwa kina ndugu ama kwa mama mkwe. Hello, Muthoni, habari gani? Yeah. Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Uh-huh. Kuna jamaa ametutumia SMS hapa anaitwa John Mugo. Sijui kama unamjua. Uh-huh. Anasema ni kama mlikuwa mmekosana na angependa kuomba msamaha. Bado nacheka Mudhoni. Hakuna. Ni kusida hadi kukosana. Si anajua vile anafanyaga. Anafanyanga nini? Anajua tu. Yuko hapa wewe Mugo? Mm. Mke wako anasema wewe unajua vile unafanyanga. Unafanyanga nini? Aseme mimi sijui nini. Yaseme mimi nifanye nini. Haya basi ongea na yeye, yuko hapa, ongea na yeye. Ya? Yeah? Hello. Nini? Wasema nilifanya nini? Wewe. Kaa raifu yako wewe. Kugawanyisha watoto sasa ndio maisha ndio itakuwa sawa. Ati? Kugawanyisha watoto. Maisha ndio itakuwa sawa. Ah, usinibo. Saa hiyo kuongea kwako ndio imana ile kupeleka kwa redio, ndio mjua msimamo wako na msimamo wangu. Ti nini? Wewe mimi nakupeleka kwa redio ndio nijue msimamo yako. Kama nikuelewa umeelewa mdhani niambie. Ndio ni hata mimi nifanye venye nahitaji kufanya hata mimi. Wewe si ujisoti ni nini shida yako kilitubwa, si kwanza mama yako akukontrol venye unatakaga. Nini? Unatakagaje? Eh, si mama yako anakukontrol wiki. Si aliniambia niachane na wewe. Akiniachana alikwambia lini hivyo? Yeye shida kikuulizia akipigia simu uchukui simu zake. Ni kweli? Ah, wewe usiniboti, si unajoga venye mnapagaga na yeye. Tunapanga aje na mama. Kwani nilikuuliza swali fulani, nikakuuliza how comes mama anaweza nikanicontrol marriage yangu? Na tukijuana ama tukioana hapo hapo na maneno zingine. Sasa ni shida zako hapo, hata kushida ukiniambia. Kama ni kuolewa Mudhoni niambie, hata kama unafanya kazi ya krabu, mimi najua unafanya kazi ya krabu. Mimi sijakukataa, lakini nataka mimi ukame turukiane tu leo watoto tuwasomeshe, hata saa sijui kwenye kipande yuko ama anasoma ama asomi. Sasa shida yako ni jani kaa anasoma ama asomi? Bas, unajua Gaston whether anasoma ama asomi, hata uwezi shughulikia na mtoto ni wewe uliza, uwezi ulizia mtoto anakuaje. Na sitaki kujua juu ni wewe, siri ulimpelekea mamako, siwacha kushiduki nisumbua ni nini? Nilimpelekea juu, mbona nikampeleka? Hii kwa sababu uliwanga umemtupa. Kwanza maliza kunywa bangi fast, achana mimi. Sasa nimekunywa bangi, nikikuongelesha kwa simu na kunywa bangi, nikikuongelesha kwa maneno na kunywa sijui nini. Itafikia lini wewe Mudhoni? Nataka ukomee kwa akili zako. Ujue siku ati unakuwa msichana huku maze sijui. Okay, Mudhoni, acha nikuulize. Mm. Nini limfanya mkakosana? Sasa ni mambo mingi sana, ni mambo mingi. Nimesikia hapo ukisema ati mamake anamcontrol sana, eh? Mm. Kivipi? Yaani yeye anamwamulia vitu ama? Eh, sasa unajua sasa tulikuanga karatina, eh? Mhm. Hello. Ye, endelea na kupata. Haya, tukakaa then time yenye nilienda tukakaa kwake huko Ucha. Mm. Akaniambia ati si anilikuja huko kufanya nini juu ninamzuia sijui ati hiyo sani yake atakufa juu yangu. Oh, ati so nikaona instead ya kufa juu yangu nimuondokee. Mm. Haya, then anti yake anakaanga huko wa karatina akaniita. Mhm. Nikaenda sasa, tukaenda katuentia nyumba. Mm. Then tukakaa. Mhm.
haya akaanza mambo zake zile za sasa mamake anakuja anampigia simu anamwambia ati hata akiwa msiki anaenda na anaenda anaambia mama yake ni msiki anampeleka hospitali alikuwa ameniacha hapo. Aya, mama yake ndiye anakuja anamchukua anampeleka hospitali. Wewe hey, unaachwa hapo. Hata kudanganyana. Mimi niliambia my mom idi. Mimi niliambia my mom nasifili vizuri. Gajusa ni kwa mgeni hivyo kwa karatina nikamuuliza. Mgeni na umelelewa huko. Siwache mdomo mimi na umelelewa huko. Ya kulia huko nikasema aje mimi sitaenda kwa hospitali ya serikali. Yenye saa dispensary iko karibu, aniambie ni gani. Sasa sinyo mama yangu akaniambia hebu kuja nitakuonyesha. Sasa mdomo akafikiria ati how come mimi ni mtu mzima kupeleka wapi? Kwa nini siwezi ngajipeleka? Kuulizia ilikuwa ni shida. Kuulizia si ulikuwa unajua hospitali tumelelewa huko. Atuachane na hayo, tuachane na hayo. Mimi nauliza watoto uliamua ugawanye na instead hata kama mwenye itakwenu instead ukae na yeye, mbona unamfanyia shushu madharau shushu yako? Unajua ni mgonjwa. Umempigia mtoto wa leo na shushu yako? Hai, hiyo si nzuri. Umempigia ukasikia ni madharau amefanywa? Unafanya mimi sijakwambia shushu unamfanyia madharau mtoto wako, unamfanyia madharau. Namfanyia madharau, umeona venye anakaa, acha kushinda kusema. Gaston mara ya mwisho uliongea na Gaston na ni mtoto wako uliongea naye? Ako na mama yako sia? Ako na mama yangu sia, alizaa mtoto ni wako. Sasa sikatai, si unajua sikatai, si sasa babako akigililia hiyo mambo mle. Na jumini sitaki mama yangu akae na mtoto. Mimi sitaki mama yangu akae na mtoto. Odi yako, nitaenda mchukua kaa utaki ya mlo. Okay, msibishane tafadhali. Labda nisikie lakini Mudhoni, kwa hivyo wewe usimamo wako ni gani? Umeamua kuachana na Mugo ama unajipumzisha kidogo utarudi? Umeamuaje? Haya, asikia hapa sikuja achukue vitu zake. Mimi hata mimi nileta Mugo. Mugo tulia. Yeah. Tulia kwanza. Ngoja Mudhoni aongee tafadhali. Tulia. Mudhoni, umeamua. Akae kivyake. Umeamua kuachana na yeye. Mm. Na sababu kuu ni mama yake, si ati yeye. Shida ni mama. Lakini si Mudhoni mnaweza rekebisha kama shida ni mama, labda si mara ya kwanza ama ya mara ya pili ama mara ya tatu. Lakini si mnaweza sikizana nyinyi wawili, muhamie kwingine, mlete watoto, muishi na muendelee maisha yenu bila kukaa karibu na mama. Iwezekani atakaa tuna nini, hata sijui ni aje. Wewe ushaamua? Wewe ushaendelea na maisha yako? Na watoto itakuwaje, kwa sababu nasikia mmoja umeacha kwa shusha yako, mwingine umeacha kwa mama mkwe? Na kitaka ni mchukua, nitamchukua. Si eti si naenda mchukua, naambia niachane na yeye. Ushaienda lini? Ushaienda lini? Hebu enda leo niamini, ushaienda. Hata mabozi ya kushida ukibizana na mimi ama ushida ukinidhiria ten, hizo sasa ni shida za kwako. Okay. Sasa unataka mtoto mwenye ulizaa mama yangu amlee yeye alizaa? Aliamua. Mimi niambie uko wapi nikuletee mtoto, nitakati maisha yangu hata mimi. Okay, sasa Mugo. Yeah. Hii kesi yako sasa inakuwa ngumu kwa sababu Mudhoni ameshikilia kwamba yeye tayari ashaendelea na maisha yake. Ama unaona kuna dalili anaweza kubali arudi tena? Sasa kama mtu anafanyanga yeye anakuanga mtu wa hivyo. Akikaa akienda miezi mbili tatu akiona nakuwa na roho zani nyepesi ananirudia. Sasa itakuanga maisha ndio siku kati. Ukisikia umekasirika uongei na mtu unaenda. Ukikaa siku mbili unaenda. Mimi sioni hiyo ikuwa na haja. Lakini Mudhoni, mimi nilikuwa na hivi, ikiwa Mungu anakupenda na mnapendana na yeye ana makosa, basi mnaweza suluhisha, mnaweza kaa chini muongee na mrudiane. Kwa sababu unasema shida ni mama, ni mamake. Haukuoana na mamake, ulioana na yeye. Katai, na unajua kuna babu zingine saa unaona akifika kwa nyumba unaona anakutusi, anakuchapa. Sasa unaona hizi kana yeye. Oh, pia anakuchapa na kukutusi pia. Wewe. Okay, acha kuongea. Sasa unaona nikwambie gidi. Acha nikwambie tu ukweli wa mambo. Unaona mume wangu akilemewa na maneno. Kwanza anaanza
kwa mambo mambo ya miaka 10 miaka 5 iliisha ndio anarudia unaona kwa ndoa mtu anaenda hiyo nayo ni bugo mara ya mwisho nilimtapa sijui ilikuwa 2015 kwa na hizo mambo akilemewa na mambo acha kusema hivi bana hakuna kitu cha hiyo we mugo acha nikwambie siri hii mambo ya wanawake kukumbuka mambo ya zamani ni wanawake wote si mudhoni peke yake okay. Sasa unaona mimi akiniambia mambo atanikuta pana inafanya nikasirike mimi sifanyangi hivyo hiyo nayo sikushtua no, yeah. Mwanamke anaweza kukumbuka vile ulimkosea Waluo tu. Namuko 2020. Okay, hiyo nayo ni kawaida. Hiyo hayo ni mambo madogo madogo mama anaweza kusuluhisha. Kwa hivyo Mudhoni, fanya hivi eh. Mimi nakuomba fanya hivi eh. Rudiana na Mugo anakupenda. Mimi naweza jua mtu ambaye anakupenda. Alafu hayo mambo mengine mrekebishe. Kwa sababu mambo ambayo mmekosania ni mambo madogo madogo. Mimi nilikuwa dhani hata ni mwanyaji. Shida yake tu ni hiyo mambo ya bangi ambayo umetaja hapo na bangi itabidi aachane nayo. Acha kwanza akunywe kwanza. Atajua life ni nini. Mpatie last chance. Acha nikwambie GD. Ilikuanga wakati tulikuwa tunajuana na yeye. Ile kuita msichana akuje kwako sasa unajua uwezi julia atakuja saa ngapi sasa mimi ile katika ile harakati nimekaa kwa nyumba peke yangu anapata nyumba imenyuka hii imenuka kangoa hivi hiyo ni ukweli mimi naongea ukweli unaona sasa wakati niliona hii nimeanza kuwa na bibi nimeanza kuwa na mtoto mtoto wa pili lakini mambo zingine niache nimeanza kuwa mtu mzima na kwa hivyo uliacha uliacha bangi hiyo tena akikumbuka hiyo maneno anasema ni hiyo okay Mugo uliacha bangi ile kabisa na kunywa maziwa ile ijaionekana sasa sio sasa hivi ndio kwenda zake kumtekelea haya mimi nataka kubaliza hii patanisho kwa sababu time imeenda na ni saa 3 kwa hivyo Mudhoni labda tuseme hivi Mudhoni tukupatie time ufikirie vile utaweza kurudiana na bwana Mugo ama tayari umeshatoa akili hapo. Utajua eh? Haya Mugo. Yeah. Kuna hopes. Wewe tulia. Ngojea, usimwarakishe. Huenda ata Mugo jamani, unatakuuliza swali gani tena? Swali gani? Uliza haraka haraka. Nataka kupatia nafasi useme maneno ya mwisho tafadhali. Kwa hivyo bwana Mugo, hebu mwambie mke wako maneno ya mwisho tafadhali. Mwambie haraka haraka, twende kazi. Okay. Haya, Mudhoni, maneno ya mwisho ungependa kuambia Mugo tafadhali, mwambie. Utajua ni aje? Okay, haya. Asanteni sana. Asante sana Mudhoni, asante sana Mugo kwa kuongea na Radio Chambo patanisho, eh? Amesalimika. Mugo is in love. Mambo ya mapenzi. Hata Mudhoni anampenda, lakini kwa mengi zaidi wanajambo utakuwa kupata nafasi baada ya habari za saa 3 uweze kutoa hisia zako.